Once again. É, pode? Sinajua wewe ni mwenyewe. Sinajua wewe kuja hapa na wangu. Ana hii yangu ni mbele na nyuma. Bwana. Kama hii ndio demokrasia. Raila alikuwa Rift Valley akakaribishwa. Akakuwa central akakaribishwa. Sasa hii siasa tukianza, hata sisi tukisema watu wetu Raila asiingie, hii ni siasa kweli. Lakini wananchi wenyewe watamua. Wanaona kiongozi na wanakushauri. Tumeumia sana.